asante kwa kuwa mmoja wa wanafamilia. Ninaomba nikupe somo ambalo lina focus zaidi kwenye mahusiano. Jiulize haya matatu kabla hamjaoana. Kati ya vipindi very challenging ni kipindi cha uchumba, kipindi cha dating, kipindi ambacho unatazama, unamsoma, anafaa, alikuwa kwenye mahusiano gani, ana tabia gani, ndugu zake wakoje, anapenda watoto au wapendi. Kuna vitu ambavyo unavitazama, unamnasomana, mnaviziana kama mijusi vile. Sasa, there are some very important things not to forget. Na nimezungumza vingi tu, angalia kwenye channel hii, vile vya kuhusu uchumba, vingi sana. Kuna somo moja zuri sana la A, B, C, D, E, F, G za mahusiano. Na nyingi, masomo mengine mengi. Lakini leo nataka nikupe maswali matatu ya kujiuliza. Jiulize haya matatu kabla hamjaoana. Haya manini? Maswali matatu kabla hamjaoana. Swala kwanza, je, ninampenda na kumhitaji kwenye maisha yangu? Naomba nikuambie, swala la kumpenda ni swala moja. Swala kumhitaji, do you need that person? Need ni kubwa kuliko want. Kumhitaji ni kubwa kuliko namtaka. Tunapoanza kusema namtaka huyu dem, namtaka huyu kaka, namtaka. Lakini naomba nikwambie, kwenye swala la ndoa tunaenda zaidi ya kumtaka, unamhitaji. Yaani maana yake unahisi itakuwa ngumu kuishi bila yeye. Unahisi ndoto yako, maono yako, mipango yako inamhitaji yeye kwenye maisha yako. Unahisi leo ungeambiwa upate watoto wangemhitaji yeye. Do you need the person? Na ukipata jibu la kwamba unampenda, unafikiri penzi lako linaweza likambeba? So hayuko perfect, ana madhaifu na atakuja na madhaifu yake. Mengine mtaweza kuya sort out, mengine mtashindwa. Unampenda? Na unamhitaji? Swala la kwanza. Swala la pili, je, niko tayari kumruhusu huyu mtu atumie muda wangu wote wa maisha? Be very careful my friend, you are making a very sensitive decision. Je, niko tayari kumruhusu huyu George, huyu Musa, huyu Ali, huyu Mustafa, huyu Joseph, huyu Christopher, niko tayari kumruhusu atumie muda wangu wa maisha yangu yote? Kwa nini nasema hivyo? Be very careful, anaweza akaufupisha huo muda ukaitwa RIP, rest in peace, mapema kabla ya muda wako. Anaweza kaishi na wewe vizuri akauongeza. Anaweza asiufupishe akauharibu. Ukapelekwa paka kwenye kituo cha watu wenye shida ya akili kwa sababu yake. Jiulize swali hilo. Niko tayari kumruhusu atumie muda wote na mimi wa maisha yangu? Kama hauthamini muda wako, unaweza kumruhusu yoyote tu atumie huo muda kwenye maisha yako. But let me tell you, kama unauthamini huo muda, you will be very careful kumruhusu nani autumie huo muda wa maisha yako. Kumbuka, ni muda wa asubuhi, ni muda wa mchana, ni muda wa usiku. Wengine wamelala na watu wengine, wewe umelala na yeye. Uko tayari kumpa atumie wote na wewe mpaka kifo? Sio swali rahisi, ni gumu, lakini linahitaji jibu. Na swali la tatu na la mwisho, je, uko tayari kupata watoto wanaofanana na yeye? Sizungumzi kufanana sura, wanaweza kufanana sura na yeye vizuri, vidole sita na wao sita, sura wana dimples wote. Uko tayari kupata watoto wanaoweza kufanana na yeye kitabia? Kwa sababu pamoja na kwamba mama ana asilimia nyingi sana, lakini baba ana asilimia pia zake za kuchangia kwenye kufanana na mtoto. Huyo dada unavyomuona na tabia zake, uko tayari kupata watoto wa kike ambao wako kama yeye, wanafanana na yeye? Au kuna tabia zake alizonazo ambazo hupendi watoto wako wawe nazo?
kuna tabia alizonazo huyo kaka ambayo hupendi watoto wako wa kiume wawe nazo, bora ukae mbali. Kwa sababu let me tell you, kesho na kishukuta atakuletea watu ambao wanafanana kama yeye kitabia, mitazamo kama yeye, vitu wanavyopenda kama yeye. Yamkini kuna namna ya miondoko na kuna staili ya maisha hupendi. Anaweza kale, mkapata watoto wanaofanana kama. Sasa mwisho wa siku kaanza kuchukia baba mtu na watoto. Ukaacha kuanza kuchukia mama mtu na watoto. Shida yetu tunapozungumza haya mambo ya uchumba na nini, tunaishiaga ndoa, harusi, kitchen party, send off, engagement. Tukala tukacheza ama piano, tukarudi tukalala, honeymoon. Unashindwa kwenda zaidi kuwaza watoto. Kwa sababu watatoka viunoni mwenu, watatoka kwenye maungo yenu, watatoka kwenu. Watafanana na yeye, watakuwa na tabia zake, watakuwa na laana za huko kwao, watakuwa na vitu vinavyorithiwa vya huko kwao. Wanaweza wakaa na magonjwa ya huko kwao. Are you ready? Haya maswali matatu yakakupe muda wa kutafakari. Na Mungu akusaidie kufanya maamuzi mazuri. Jiulize, ukishindwa na kama kuna vitu vingine tuwasiliane, tutaongea, tutajengana. Kiu yangu, you need to enjoy your relationships. Naitwa Dr. Chris Mauki.